Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Kwema shehe? Kwema shehe. Shehe jina yako nani? Mimi bwana naitwa Ahmed Ismail Sawadogo. Ah, hapa Alamini upo nafasi gani? Mimi ni mtengaji wa Alamini. Mtengaji. Tunaona mmefanya vizuri sana na tunaona vibe imekuwa kubwa, pressure imekuwa kubwa kama watu wanavyosema. Lakini watu wengi ambao wako nje ya mtoni wamekuwa hawaifahamu Alamini darasa gani na wamekuwa si mara kwa mara kulisikia. Kwa hivyo wanapenda kufahamu Alamini rasmi imeanzishwa mwaka gani. Alamini mpaka sasa hivi madrasa yetu sisi na miaka 4 tangia ianzishwe. 4. Mwalimu wa kwanza ni nani? Mwalimu wetu wa kwanza? Mwalimu wetu kwanza aitwa Omar Kabache. Yuko darasa gani? Yupo madrasa TV hapo. Kwa sasa hivi? Kwa sasa bado yupo hapo wapo wanasoma madrasa TV hapo. Kwa hiyo bado mwalimu anaendelea kuwa naye? Bado tupo naye huyo huyo. Unaona hapa mmefanya vizuri lakini katika maoni ya watu wapo wanaosema mmefanya Ghazali kasuda ya kwanza vizuri lakini wapo wanaosema Alamini wamefanya vizuri kasuda ya kwanza. Lakini wewe kama wewe hii shughuli kwako kwa mimi na baadhi ya watu wanasema ni kubwa kwa mara ya kwanza kwako. Lakini unaonekana umeperform katika kiwango ambacho kama una uzoefu. Je, wewe una maoni gani ya kuzungumza juu ya performance uliyoifanya? Sisi awali ya yote kwamba sisi tulivyopewa ujumbe kwamba tunakaa na Ghazali, sisi tumheshimu Ghazali, Ghazali kwamba ni wakubwa kuliko sisi. Usiona. Hiyo kwamba ni maoni ya watu wengi sana kwamba wanategemea kwamba sisi kwamba tungekuja hapa tungefanya kwamba sisi tungepotea, tungegaragazwa tofauti. Ila wengi wao hawajui kwamba sisi tumejipanga vipi. Usiona. Kwamba wengi sana wanasema kwamba tunapotea kwamba sisi hatuna uwezo. Ila kwamba sisi tumejipanga kwa sababu tumekuja kushindana. Kama ingekuwa kwamba tungekuwa tunasikiza maoni ya wao kwamba sisi tusinge perform kama hapo unapoona. Unajua masuala dufu sio sasa kama mpira. Mpira lazima mshindi apatikane. Ushaona? Lakini katika masuala madufu mashabiki ndio wanaongea. Ushaona? Mashabiki wakiwa wanaongea kuna mashabiki wengine wanasema kwamba bwana sisi tumekandwa. Wengine wanasema mashabiki kwamba Ghazali tumewakanda. Ila kwamba mtu kwamba unajua dufu uko utabaki na moyoni. Ushaona? Unachokisema wewe kwamba sisi kwamba tumekandwa sisi tunakubaliana nacho. Ila sisi kwa upande wetu tumenasema tumepiga vizuri. Mimi siwezi ngakaa kabisa na shabiki. Kwamba bwana mimi nimewakanda ni mimi nitaacha mashabiki wao ndo wafanyaje wabishane waongee. Ila kwamba mimi wazee wangu nitazidi kufanyaje kuongeza. Unajifunza nini katika nafsi yako baada ya shughuli hii kutokana na watu waliokuzunguruka na jinsi ulivyofanya? Kwamba mimi najifunza vitu vingi sana kwamba kuna wengi sana kwamba wamekuja hapo waamini kwamba sisi ni wabovu. Usiona. Kwa sababu wao kwamba wamekuja kwamba sisi umetuamini sisi ni wabovu, basi sisi tutaendelea kujipanga zaidi, tufanye vizuri zaidi hapa kwa sababu sisi tuna mara kadhaa wamesikika watu wanasema bwana hawa ni kama mandonga. Ukiwapiga wamekupiga na wakikupiga kweli wamekupiga. Hii imekaaje? Kwa nini wanasema hivi? Ah, hizo ni kauli za wao wanachosema wao kwamba bwana kwamba sisi kama mandonga. Tukiwapiga kama tumewapiga na wakitupiga kama tumempiga. Hiyo ni kauli za wao. Lakini kwamba sisi Day of Zend kwamba kauli ya mwisho sisi tunaachia hao mashabiki. Mashabiki ndio watakachoamua. Sisi kwa upande wetu tumepiga ambacho kitu kilichokuwa sisi ndio na mimi nafasi yetu sisi. Lakini kwani wao ndio wataweza kusema kwamba sisi tumepiga vibaya au vizuri? Lakini wakati mnasoma kwa soda ya kwanza kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama bwana wale kwa wale ambao walikuwa wanasema mkufanya vizuri. Wakasema hawa mabwana wana kasuda yao moja ambao ni tegemezi kwamba ikipigwa hiyo haikatai na haitoweza kukataa. Ili lina ukweli asilimia ngapi? Sisi tu ni kwetu sisi tuna zaidi ya kasuda tano. Ushaona? Kwa sisi tumekaa kwa sababu tumepoa taarifa kwamba tunakaa na Ghazali. Kwa sisi tumeambacho ni kwetu tukae kama sisi. Tumechagua kasuda mbili kwa sisi ndio tumeziona kwa kwetu sisi tumeona kwamba ni bora. Kwa hiyo wao wakisema kwamba kuna kasuda moja nzuri, kasuda moja mbaya ni maoni yao. Lakini kwetu sisi kwamba tumechagua katika kasuda zaidi ya tano tumechagua kasuda zetu. Unawashauri nini majirani zako wa mtoni hapa? Kwamba katika upande wa dufu yani wanapokutana na majamvi kama haya wao wafanye nini hasa kukutana na darasa kubwa? Kitu cha kwanza ni kujiamini tu. Maana kitu wachokifanya mazoezi ndio kitu wachokifanya katika shughuli. Kwa hiyo utakavyopoa taarifa kama unapigana na kuja kupigana na mkubwa, usimwogope ila mheshimu. Kuna uoga na kumheshimu. Sisi tumemheshimu mpinzani wetu. Ndio maana umeona tujateteleka, hatujatetemeka. Tumepiga msumari wetu wa kwanza umekaa. Msumari wetu wa pili umekaa. Sasa sisi tunaachia maoni kwa wao. Wakisema mbaya ni yetu sisi. Wakisema mbaya yetu sisi, wakisema nzuri yetu sisi. Sisi
sisi ndo tumeona kasida zetu hizi mbili ndo best, ndio maana tumekuja nazo. Mshangao Mungu akuweke, nikutakia mapumziko mema, lakini pongezi sana kwa baadhi ya watu wanavyosema wamefanya vizuri. Tuko pamoja inshallah. Inshallah. Inshallah mpenzi mtazamaji, nilikuwa na mmoja kati ya viongozi wa hapa Al Amin hususan katika pasi, katika safu ya Tamayuri. Hayo ni maoni yake na ni maneno yake. Amezungumza kwa kadiri alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Nikutakie kuzidi kufuatilia sana faraja yangu. Wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum.